Pingo kubwa kwa William Samoei Arap Ruto baada ya mahakama kuu ya rufaa kuweza kutoa this ruling. Good news for all Kenyans, Ruto suffers big. Je, mtazamaji, ni nini kiliweza kutokea? Karibu niweze kujuza na kufahamisha kuhusu habari njema kwa Kenya wote. Mahakama kuu ya rufaa sasa iliweza kutuma ujumbe mkali kwa Rais William Samoei Ruto ikisema kwamba rais huyu William Samoei Arap Ruto sasa hataweza kuendelea kutoza Wakenya ushuru kama ambavyo ilikuwa ada yake. Kumbuka mahakama hiyo iliweza kusema hivyo na kutam the housing levy kama unconstitutional, huku ikisema the funding of the levy is not good at all. Kumbuka ni Planet Kenya World Television inaokuletea habari hizi ili uzidi kuzipokea. Subscribe, finya alama notification na pia toa maoni yako kwenye comment section. Ni ujumbe mzuri kwa baadhi ya Wakenya kwa sababu jambo hili lilikuwa limeanza kusikua ni pigo kubwa kwao kwa sababu walikuwa